Mungu Bwana tamtumia kama chombo na sema asante asante katika jina la Yesu Bwana amen. Watumishi wa Mungu huwa ni magumu sana kutubu. Huwa ni magumu sana kutubu. Hii ni kukataa kufa. Goma kufa. Kuna historia mbalimbali za wachawi. Mtu ambaye huwa ni mchawi, kufa huwa ni ngumu, si ndio? Kulikuwa na kifo kimoja kule kimetokea Shinyanga vijijini. Na mama mmoja alikuwa anasema ni mchawi, sijui ni mganga, sijui nini. Sasa yaani paka anaoza kabisa hafi bado tu anafukuta fukuta. Paka sijui wamfanye nini, watoboe sijui juu ya dari, yule jua likimlenga ndio anakufa. Inakuwa ni kibarua kweli. Kwa hiyo hata viongozi pia toba zetu huwa ni ngumu sana wakati mwingine. Yaani paka mtu aje atubu kweli kweli amebanwa mbavu kweli kweli. Lakini kumbe haitakiwi kuwa hivyo. Hiyo yote ni dalili ya kutotaka kufa. Hata kama amefanya dhambi za kiwango gani, lakini hawezi kukubali. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye anamtumikia Mungu kweli kweli, toba kwake sio kitu kigumu. Maana ameona ukweli kwamba amekosea, anaomba msamaha, aidha mbele ya watu au mbele ya yule mtu aliyemkosea au mbele ya kanisa. Vyote vile unakuwa huru, unakuwa huna shida. Watumishi wengi wa Mungu wanakufaga tu kwa kuogopa kuumbuka, kwa kuogopa kwamba atadharauliwa. Lakini kumbe hajui kwamba kuna anakoenda ndipo atadharauliwa milele. Hatapata nafasi tena kukaa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima pia kuwe na kifo katika toba zetu. Yaani toba itakusababishia ukae vizuri. Kwa mfano katika Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, nafikiri wote tunafahamu. Alipoagizwa na Mungu kwenda kuangamiza Waamaleki kwa sababu tu waliwahi kuwakorofisha watoto wake wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri kuelekea Kanaani. Walipigana kweli nyakati zile wakiwa safarini. Joshua ndiye aliyeweza kuvipiga vile vita. Musa kinyanyua fimbo anapiga, akichoka akirudisha chini wanapigwa wao. Akinyanyua tena wanapiga. Hilo jeshi lilikuwa likiongozwa na Joshua. Hivyo hivyo. Sasa ile vita ilimkasirisha sana Mungu. Alafu Mungu jinsi alivyo ni kwamba aliamua kuja kuwafutilia mbali kabisa lile kabila la Waamaleki. Najua kuna makabila mengine ambayo yalikuwepo duniani na sasa hayapo. Mmoja wapo ndio lilifutwa kabisa likapotea. Lakini ni kizazi cha tatu na cha nne kule mbeleni. Kipindi kile waliacho. Lakini alipokuja kumtawaza Sauli awe mfalme, ndipo akamwambia Bwana, nenda kawaangamize Waamaleki wote. Asibaki mtu aliye hai wala mifugo yao, wanyama wao wote angamiza. Sauli akaenda akafanya kinyume na kila alichomwambia Mungu. Matokeo yake akabakisha ng'ombe wanene, kondoo wanene, sivyo mifugo minene, mbuzi wanene, wakabaki. Kwa kisingizio kwamba Mungu tunakwenda kumtolea sadaka Mungu. Kumbe wakati ule wengine walikuwa wanataka tu na wenyewe wateke nyara, wachukue zile mali wawe matajiri. Sasa baadaye Sauli alipokabiliwa akaanza kujitetea. Alipoambiwa na Samuel, hivi Sauli, imekuwaje? Mbona nasikia kuna kondoo, nasikia vilio vya wanyama kule? Ah, hamna wana. Kwanza nimetimiza yote, lakini wale kumi
wamebakia tu wale kwa ajili ya kutoa sadaka kwa Mungu. Nafikiri historia yote mnaielewa watumishi wa Mungu. Si ni kweli? Hakutaka kabisa kukubali kwamba anafanya kosa, japokuwa kweli anafanya kosa, hakufanya lile kusudi la Mungu alilokuwa analitaka. Na alipokabiliwa vizuri ili apate kutubu, nako pia akatubu, lakini si katika kweli. Akatubu lakini wakati ule ule anataka kuheshimiwa. Anatubu lakini wakati ule ule anataka mambo yake yabaki kuwa vile vile. Hapo ndipo alipopoteza ile nafasi yake ya utawala. Angekuwa ni mtu wa kweli tu kwamba hili jambo limebaki hivi, ingekuwa ni rahisi kwake kutubu. Na hicho ndicho kitu ambacho kinawaangamiza watumishi wengi kwenye kizazi chetu cha leo. Kwa sababu tu ya kutokutaka kuaibika. Wakati Bwana wetu tunayemtumikia, Bwana Yesu alidharau nini? Aibu. Si mnakumbuka hayo maandiko tulisoma? Alidharau aibu kwa ajili ya furaha ile iliyowekwa mbele yake, akaidharau aibu. Lakini sisi hatutaki kuaibika. Pamoja na kwamba tunafanya makosa mengi, tukikabiliwa kabisa hivi, unaweza kukabiliwa hata na kiongozi wako labda. Wewe umefanya hivi, unaweza kukabiliwa hata na mzee wa kanisa. Unaweza kukabiliwa hata labda na mke wako au na mume wako, unakabiliwa kabisa na unaliona ili ni kosa. Lakini unajitetea tu pale, hutaki kuzungumza ukweli na hutaki kuzungumza kwamba labda nimekosa, ndugu yangu nisamehe, au mke wangu nisamehe. Inashirikana kwa sababu ya ile utu usio kufa ndani ya mtu. Hutaki kuiangamiza ile nafsi, maana ile umimi. Hutaki kuikataa ile nafsi, kwamba ule umimi ule. Sasa mimi, sasa itakuwaje? Aibu yote hii, hamna bwana, sitaki kuangamiza. Sasa unapokataa kuiangamiza, humfai kumtumikia Yesu, humfai kumfuata Yesu. Maana Yesu alitoa maagizo. Mtu akitaka kunifuata ajikane, alafu anifuate. Sasa kama unataka kujikana, basi ufai kwa kuogopa tu ile aibu ambayo unaweza kuipata kwa sababu ya dhambi fulani ulifanya au kosa fulani ulifanya. Ndivyo yalivyompata huyu Sauli. Katika ile sura ya 15 nadhani ya Samueli wa kwanza, ule mstari wa 24. Mingine naamini tunajua yote, lakini tusome ile mstari wa 24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, alipobanwa vizuri, Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Sisi watumishi mara nyingi tunaogopa watu. Tunaogopa washirika, tunaogopa watu watatuonaje nikikubali kwamba nimefanya. Ijapokuwa kweli umefanya, lakini unaogopa watu. Badala ya kumwogopa Mungu, tunaogopa watu. Watu hawana mbingu ya kukupeleka. Washirika hawana mbingu ya kukupeleka. Wachungaji wenzio hawana mbingu ya kukupeleka. Askofu hawana mbingu ya kukupeleka. Ila Mungu ana mbingu ya kukuweka. Acha unapoogopa watu, maana yake ni nini? Bwana asifiwe sana. Hii yote ni dalili ya kukataa kufa. Mtu hataki kufa. Tunazidiwa mpaka hata na viongozi wa mataifa tu, watu wasiomjua Mungu, akina Bill Clinton aliposhikwa na dhambi ya uzinzi ikulu miaka ile ya nyuma, na Monica Lewinsky. Jamani, litubu mbele ya mke wake na mbele ya mtoto wake na mbele ya taifa lote la wapi? La Marekani. Na alipotubu hivyo, CV zake zikapanda. Si mnakumbuka hiyo kitu, kama mnakumbuka wale watu wa zamani. Ndio akawa bora zaidi, watu wakampenda zaidi Clinton. Pamoja na kufanya dhambi kama ile, lakini alipotubu mbele ya mke wake, mbele ya mtoto wake, mbele ya jamii nzima ya Amerika, watu wakazidi kumpenda. Bwana asifiwe sana. Kama mpagani yule anaweza kuzidi sisi watumishi wa Mungu, sisi ni akina nani? Hii yote ni kwa sababu sisi hatutaki kufa. Ndio matokeo yake inakuwa ni hivi. Sasa nasema kwamba mimi naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. 25. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Mungu, kumwabudu Bwana. Leo Bwana amekuragulia ufalme wa Israeli.
naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israel hata nena uongo wala hata una majuto, maana si mwanadamu hata ajute. Akasema, huyo ni Sauli, akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa. Hallelujah. Lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israel, rudi pamoja nami ni mwabudu Bwana Mungu wako. Sasa fikiri, mtu amekosa, anaomba msamaha, lakini bado ule msamaha wake hauko umenyoka. Amekosa, anatubu, lakini anataka aheshimiwe. Nimekosa, lakini uniheshimu sasa. Hiyo sio toba. Hapo ndipo sasa ndabana tu sana, lakini anasema niheshimu tu. Nimekosa, lakini uniheshimu. Hili ndilo tatizo kubwa ambalo pia watumishi, hata kama wakikosea hawataki kukosolewa, au hata kama akitubu anataka atubu, lakini yuko kwenye standard zake zile zile tu za kawaida. Hataki kuaibika, hataki kuhisi maumivu ya lile pigwa lililopigwa la kurudiwa. Bwana asifiwe sana. Hataki, ni kukubali tu, hata iweje, ni kukubali tu kutubu. Hata kama ni dhambi gani, tubu tu kwa moyo kabisa. Kuna wakati fulani kwa tunajenga kanisa pale, nikawa nimetumwa kwenda kununua madirisha haya ya vioo, zile frame zake. Silali kule, ule ndio wanachonga vizuri. Kipindi kile walikuwa bado kwetu kwa ajili kutengeneza madirisha haya ya vioo, miaka ile ya 2004 na 2005, hii fashion ya vioo ilikuwa bado. Sasa nikaenda paka Silali kwenda kununua kule. Sasa kumbe nilipokwenda kumpa yule mtu tenda ya kufanya ile kazi, nikapatana, nikamlipa hela, zikabaki kidogo sana, lakini karibu hela yote nilipa sikuwa milioni ngapi. Nikampa cash tukamalizana pale, tukaandikishana, tukamaliza. Kumbe yule ndugu ana madeni mengi na watu pale. Akaanza kuwatengenezea wale walikuwa mbana sana kwa hela zangu zile zile, ananua matirio anawatengenezea. Mimi ya kwangu ya kutengeneza. Sijui nilijua ni mchungaji, siwezi kufanya chochote. Haya. Alipomaliza kutengeneza, alipokuwa anatengeneza wale, nikafuata madirisha yangu, alinipa tarehe. Nikaenda nikakuta pale hajatengeneza. Kama ndugu, sasa vipi? Kwani nimekuwa hivi tena? Ah bwana, subiri tu, njoo kesho kutwa. Sasa mimi huku ni Bali, sina mahali pa kukaa hapa. Ikawa hivyo tu, mara naenda Msoma, kwenda kwa Hamas, baadaye narudi. Baadaye akanambia, bwana, kwa kweli madirisha yako kwa kweli nimefanya. Akatengeneza sio madirisha yalikuwa mangapi? Ya kanisani machache tu. Kanaambia ni haya hapo, lakini mengine bwana hamna. Siku nyingine tena nikaenda kukuta amewekwa ndani. Yaani moyo wangu uliumia, akasema, sasa huyu mtu inakuaje? Inakuaje bwana amekuwa hivi? Niliumia sana moyoni mwangu. Hasa mtu amenidhulumu mpaka hivi, amefanya hivi na hivi. Ee Mungu nisaidie, nisikie hatua nyingine ngumu. Basi amewekwa ndani na watu wengine. Akaja kupewa dhamana siku na nani, akatoroka na ndugu zake. Akatoroka hata pale akahama, akaishia, hakujulikana alipo. Nilipokwenda tena ameshatoka mdhamana, ameruka mdhamana. Alafu pale alipokuwa anapanga nyumba ile, hayupo. Utampata wapi? Na namba yake ya simu napiga, hapatikani. Basi anyway, yale madirisha mengine niliyopewa yalikuwa pale yamewekezwa kwa mtu. Nikatoka Shinyanga kwenda kuyachukua, nikaingia moja na gari, fuso yake, tukaondoka mpaka huko. Tulipofika pale katika yale mazingira, tukachukua yale madirisha machache, yule kijana yule ambaye tulienda naye wa kanisani, ni kijana tu mzuri, akaanza kuniambia, hivi wewe mchungaji, una akili kweli wewe? Unanielewa ninavyozungumza? Hivi wewe mchungaji, una akili kweli? Kuja unamwachia huyu mtu Mkenya, unamwachia hela zote, alafu vimedirisha vyenyewe ndio hivi, una akili kweli? Una akili timamu? Alafu ni kijana mdogo, anaweza kuwa kama mtoto wangu wa kuzaa. Nikasema kweli, nimekosea, nilikuwa sikutumia akili kweli.